Huh? Ah, brother JK. Ah. Ah. Mdogo wangu. Brother. Tupo. Asante brother, unajua moja ya vitu ambavyo Mungu alikujalia. Huna roho mbaya. Huna mbaya kwenye hii dunia. Eh, hey, unapopata lazima ugane na. Njoo sio ungemsalimia sana shemeji yako. Ah, kumbe ndio shemeji. Shem mambo vipi? Poa. Mzima. Unadeka mwenyewe. Ha? Ila nyie. Brother JK. Mimi nikwambie ukweli. Wewe huna roho mbaya. Yaani mpaka kuna wakati huwa nahisi kuna watu roho yao nzuri ilichukuliwa kidogo kaongezewa tena wewe. Eh? Ili roho yako ilikuwa nzuri zaidi. Mbona usingeongea wewe saizi ndugu yangu? Sitaki usubiri ufe ndio nikumwagie sifa. Brother mimi kabla hujafa nakupa sifa zako. Eh? Wewe una roho nzuri. Ukiwa na 5000 uko tayari umpe mtu 1000 au 2000 imsaidie. Kwani tusiseme sifa zako ukiwa hai? Eh? Eh? Brother JK, ukumbuke kutumia salama au usimuue mtoto wa watu. Na kujua una roho nzuri sana. Eh? Eh? Huh? Anaua watu eh? Eh? Kawaida yake. Nisisikilize nini? Wewe mtu anaweza kutokea kwa mtu akafika akaanza. Sasa wasi majirani tu na maneno ya majirani naona yafuata ya nini sasa? Yaani unaambiwa kweli afu bado unanifokea. Are you serious? Mwangalie tembea yake. Kama uamini mwangalie miguu yake anatembea na tembea hivi ana kaswende. Kumbe ni yako unataka uniue, si ndio? Mimi sipendi utaila. Wewe mbona na wewe sasa hivyo? Wewe unaona mimi nipo tulia? Oya, mimi nataka nikiwa na bwana ni wangu permanent. Sitaki huko aliko si huko. Sitaki. Sasa unajua mimi nimekuangalia kiasi gani? Utajua mwenyewe huko. Sina kwetu. Usifanye hivyo. Sina kwetu. Sina wazazi. Unakuonesha mporecho kichwa. Asante. Ameondoka. Eh, ameondoka. Funguo mlango. Mtakuumiza. Dogo funguo mlango. Si funguwe. Aba si funguwa tuju tuyaonge kiume. Kwa wakama mtoto wakiki wewe. Njoo basi. Mani watoto wengine wewe. No.